السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Tunaendelea somo letu la bayati katika jawab na kutoka katika qarar kwenda katika jawab na kutoka katika jawab kushuka katika qarar, namna ya kushuka inavyotakikana, namna ya kulen kushuka kutua na namna ya kufly panda kuenda. Haya, na michanganyiko ya baadhi ya makamati nyingine kuichangia bayati katika kufanya hivyo vitu vinavyotakikana kufanywa katika hiyo jawab na hiyo jawab, na katika hiyo miteremko ya kushuka na hiyo miteremko ya na hiyo flying ya kupaa. Ya Sayyidi ya Rasulallah ya amali ya rahat al-ruhi min يا سيدي يا رسول الله. جواب هيو unaweza ukapiga huko unatetemesha na una fly vile jawab sasa tuko katika jawab na jawab narudia tena huku unapiga huku unacheza na huku unachezesha jawab jawab jifunze, na nafikiri baada ya darasa hii tutaendelea na darasa ya jawab na jawab zaidi. Salamu alaikum.